I wish to point out that in the last 4 years, a total of 319,452,000 was set aside for the construction of the ECD classrooms. In the last financial year, 2017-2018, our government allocated a total of 61,964,919, and that money is going to benefit checks ambayo tunapeana siku leo is going to benefit 122 ECD centers across the county. Kwanza nashukuru sana wanakamati wa shule ya chekechea. Kwa vile kwa miaka 4 iliyopita wamewezesha county yetu kuongoza katika Jamhuri ya Kenya kwa ujenzi wa shule ya chekechea. On average, we spend half of what other counties use to build one ECD center. If you check, in all counties, Uasin Gishu is leading in this project, or in on ECD. So zingine tunakutana na boards zingine, na we share to know what is happening, especially in these areas. Tunataka tujenga madarasa mazuri, tunataka kununua vifaa vya kutumia, pia tunaajiri walimu ambao wamehitimu. In the year 2017, may I point out that we were number one in volleyball, we were number one in volleyball women. We were position one in athletics overall. Wamana mugu inatoka area hii, hakuna mugu ingine mahali pengine. And then position 3 kwa pool, position 2 kwa cultural dance, and then position 3 kwa tug of war, ile kufurutana, right? Juzi tulichukua wanafunzi 100 waliohitimu RVTI. Tumewapeleka Kenya Technical Training College Nairobi. Watakuwa trained as technical teachers. Hawataajiriwa tu na kaunti ya Uasin Gishu. Wataajiriwa na sehemu yote ya Kenya. Unaona kila constituency serikali imejenga technical training institute. Walimu wanatoka wapi? Sisi tutawapatia walimu? Eh, yeah. For us to have an active mind, we need to keep fit, so these games are excellent as an opportunity for ensuring that we are physically fit, and then we can possibly do trade, and then ensure that society is well taken care of. Mashujaa wote wa taifa la Kenya katika riadha utoka wapi? Utoka hapa. Kwa hivyo nyinyi mnapoenda Kisi wiki ujao, you are not just going to participate, but you are going to preserve the honor that indeed Uasin Gishu are the champions. Langas Primary ECD, St. Joseph's Primary ECD. We have Tuyolup, we have Kapkei, Jeburbur. Our new coaches wanapokea bendera hiyo rasmi. Tuwapigie makofi jameni. Asante sana. His Excellency the Deputy Governor, officially flags of this Kisii Eldoret Uasin Gishu champions are in going to Kisii. Kama tumehisi baridi sana. Mani vile hali anga ikae vizuri. Basi wacha nichukue nafasi hii kwa utangulizi kuwakaribisha nyinyi nyote ili tuweze kufanya kazi pamoja, kazi ambayo iko mbele yetu. Siku ya leo tuko na mambo mawili ambaye tumepangia ili iweze kuendelea. Jambo la kwanza ni kupeana checks kwa mashule zetu. Jambo la pili ni kusindua team yetu ya county ambaye itaenda kule Kisi kwa minajili ya kuweza kucheza.
So tuko na kazi mbili ama mawili ambaye iko mbele yetu siku ya leo. Mimi naitwa Joseph Kurgat, mimi ni waziri wa elimu, culture, social services, sports and youth training kwa county yetu ya Uasin Gishu. Your Excellency, I wish to begin by saying the following, that we have our ECT centers in the county, and we normally place them in three categories. First category is the ECT centers attached to our primary schools, and there are 492 in number. We also have ECD centers which we registered the other day, not long ago. There are 52 in number. We also have the feeder schools, the schools feeding. Now the senior schools, we have 64 in number, which brings a total of 608. So tuko na mashule yetu ya chekechea 608 katika county yetu ya Uasin Gishu. Your Excellency, as regards the construction of the ECD classrooms, I wish to point out that the ECD program occupy a central place and are among the priority areas for funding by our government. Every year, the county government allocate funds for the construction of ECD classrooms across the county. I wish to point out that in the last 4 years, a total of 319,452,000 was set aside for the construction of the ECD classrooms. Sio tunastahili kidogo tufurahi jamani. 319 million. The department distributes the allocated funds equitably among all the 30 wards. We have 30 wards in our county. Your Excellency, it's also worth mentioning that allocation of funds to construct ECD classrooms has led to improved infrastructure and provision of conducive learning environment to our children. In the last financial year, 2017-2018, the money we are giving out today, pesa ambayo tunapeana siku ya leo, ni ya financial year ambayo iliisha, ile ya juzi, 2017-2018. Our government allocated a total of 61,964,919, and that money is going to benefit. Checks ambayo tunapeana siku leo is going to benefit 122 ECD centers across the county. 122. Naamini kamati ambayo iko mbele yetu ni wale ambao wanatoka kwa hizo mashule, 122 ECD centers across the county. Your Excellency, sooner or later we shall be dispersing another one, another 59 million for this financial year 2018-2019. Your Excellency, I want to believe before the end of this year we shall have dispersed the next allocation. That is 59 million. Ya siku ya leo ni 61 million. Mbaya tunapeana siku ya leo. On staffing and employment of ECT teachers, Your Excellency and everyone who is present here today, I wish to point out that so far we have a total of 1,019 teachers. Who are manning our 492 ECD centers across the county. So walimu ambaye tuko naye saa hizi ni walimu 1,019 ambaye wanafanya kazi, wanatufundisha watoto. And I want to believe we are among the leading in the country kwa ajili kwa walimu.